somebody. Kaya ko, hindi mo register. Kindly don't come in and sit down without registering. Kwa sababu unapojiandikisha, because as you register, wakati tutakuwa tukiita majina, one will be calling your name, tutakuwa tukikuita, na hivyo jinsi ambavyo uliingia hapa, will be calling. During a massive rainstorm. This is what we do, right? This is what we do!